24 kukaribisha sikukuu ya Krismasi, hoteli katika eneo la Pwani zinazidi kupata ongezeko la watalii na wageni wa humu nchini. Nyingi ya hoteli zina zaidi ya 90% ya wageni, wengi wakiwa wa humu nchini. Ripota wetu wa ukanda umelea baadhi ya hoteli kushuhudia shamra shamra hizi na kuandaa habari ifuatayo. Wadogo kwa wakubwa wote wamejumuika katika kidimbwi hiki cha kuogelea, kupata utamu wa kuelea majini na kushiriki kila sampuli ya michezo ya maji. Hoteli hii maarufu ya Pride Inn kwa sasa ina wageni wengi waliofika hapa kufurahia tafrija za sikukuu ya Krismasi itakayobisha hodi saa chache zijazo. Hi, I'm Ivana and I'm enjoying being here. Kumekuwa na corona, tumeteseka sana, economy imekuwa chini. Lakini kidogo tukaweza kusave kidogo. So tunashukuru Mungu ya kwamba tumeweza kuja hapa kuogelea kidogo pale na watoto warukaruki kidogo. Mapambo ya kila aina ya kuzua kumbukumbu za zamani ya jinsi Krismasi ilivyosherekewa yako kwote. Wakenya waliochoshwa na janga la corona wamefika hapa kwa mabadiliko ya hewa, kwa aidha kupumzika au kufurahikia mandhari. Ni fursa pia ya jamaa na marafiki kujumuika pamoja. Mimi ni mzaliwa wa Kenya kutoka Nakuru County, lakini kwa sasa naishi Amerika, pale naitwa Seattle, Washington. Tumekuja kukua na nafasi ya Krismasi, kukutana na familia. Tunajiburudisha hapa Pride Inn na tumefurahia kwa sababu vitu sasa zimesettle. At least yani tuna mwelekeo, na Kenya tunauliza wa Kenya wetu tushirikiane sisi wote kwa sababu hawa watu wetu lazima tuwachunge vizuri. Hoteli hii ni miongoni mwa nyingi ambazo zinafurahia ongezeko la wageni ambao ni 90%. Our theme is savoir, slide and spin, and as the name suggests, we have quite a variety of over 100 continental dishes spread out throughout the season every day. As you can see, our guests are already very excited around the pools. We are showcasing different cuisines. Katika kaunti jirani ya Kilifi, sura ni ile ile, hasa katika hoteli ya Sun and Sand Beach Resort ambayo imefurika kwa sasa 90%. Kwa wale wanaopenda makao speciali, hoteli hii ina huduma hiyo, na hata jumba hili lenye wageni wenye hadhi au VIP limefurika pia. I would say the local market has really responded well. Up to 90%, which is the cutoff that we thought we should have so that we can deliver 10% because of COVID issues, COVID protocols, not to load 100%. We have a buffer 10% that we play around. Huku mlipuko mwingine wa virusi vya corona ukishuhudiwa, Wakenya wengi wamejitokeza kusherekea sikukuu ya Krismasi. Je, idadi hii itashuhudiwa hiyo mwakani? Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa. Shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo. Kwa kweli wa